Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa mchungaji Collins Nyongesa, nikiwa nachunga kanisa pale Roadblock chini ya mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Apostle Benson Ogilo. Kanisa letu linapatikana pale Roadblock, ukiwa Ketias unaenda opposite karibu na Emirates. Tuko mahali pale, utapata kanisa linaitwa Power in the Word, na pale ndipo tunapatikana. Nashukuru Mungu kwa hii tunuku ambayo ametutunuku ili tukaweze kushiriki neno pamoja na mtazamaji wangu, ni kwa ajili ya utakatifu wa Bwana. Na kwa hivyo tutakuwa tunasoma katika Petro wa kwanza mstari wa 2 kuanzia 9 mpaka 10. Kabla ya hapo tutaomba kisha tukaweze kuendelea. Wacha tukaweze kuamini na kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu mwema ambao umetutunuku ili tukaweze kushiriki neno lako takatifu. Tunashukuru kwa ajili ya uwepo wako katikati yetu, ya kwamba unaenda kukua pamoja nasi pamoja na mtazamaji wetu katika neno hili, ya kwamba Bwana unaenda kuwa kiongozi na mwelekezi wetu katika kila hatua, maana tunakutegemea, tunakuhitaji katika kila jambo, maana wewe ni Mungu, na ni kwa Kristo aliye Bwana ninaomba nikiamini. Amen. Amen. Mtazamaji wangu, wakati kama huu ninataka kushiriki neno kwa ufupi kuhusu utakatifu. Unaposoma katika Petro wa kwanza mstari wake ni wa 9 mpaka 10, inasema ya kwamba bali ninyi ni mzao mteule, mkiwa kuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Biblia inatufundisha nini katika huu mstari, ama Paulo anajaribu kuzungumzia nini kupitia hii maandiko? Biblia inasema ya kwamba nyinyi ni taifa takatifu na nyinyi ni taifa teule, ya kwamba nyinyi ni milki ya Mungu. Huyu ni mtu ambaye ameitwa kwa jina la Bwana. Anasema ya kwamba kumbuka, mwanzo haukukuwa taifa wala haukukuwa na jambo lolote ama haukutambulika. Lakini anasema ya kwamba kwa sasa umeitwa kuwa taifa takatifu, taifa ama milki ya Mungu. Biblia inapozungumza kwamba sisi ni taifa iliyo takatifu, ama inaashiria katika Israeli kama taifa takatifu, watu wengi, Wakristo wengi wanaposikia kuhusu jambo la utakatifu, mawazo yao mengi huwazia mambo tofauti na malengo ambayo Mungu analeta anapozungumzia kuhusu utakatifu. Utakatifu ina maana gani? Utakatifu inamaanisha kutengwa kwa ajili ya kutumika kipekee. Na wakati tunaitwa kuwa taifa lililo takatifu, ama wakati tunaitwa kuwa nchi iliyo takatifu, ama wakati tunaitwa kuwa watu wa Mungu ambao ni wateule wa Mungu, watu ambao tumetengwa, inamaanisha ya kwamba sisi tumetengwa kwa ajili ya kuwa watu wa pekee. Wakati unateuliwa kuwa mtu wa pekee, pale ndipo unakuwa mtu takatifu. Kuna katika maandiko kuna vitu ambazo zililinganishwa kuwa takatifu. Kuna katika Agano la Kale unaposoma utapata ya kwamba kuna wanyama walikuwa watakatifu, utapata ya kwamba kuna vikombe vilikuwa vitakatifu, unapata ya kwamba kuna inchi ilikuwa takatifu. Wakati inchi inakuwa takatifu, kikombe kinakuwa takatifu, ni kile kitu ambacho kimetengwa kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya ufalme. Katika Kiingereza tunasema ya kwamba to be set aside for kingdom purposes, ama to be set aside to be set aside or separate from the common use.
wakati mtu ametengwa ama kitu kimetengwa tofauti na matumizi ya kawaida, kile kitu kinakuwa kimetakazika, kimekuwa takatifu. Katika lugha nyingine wanasema ya kwamba kimetakazwa. Na tunaitwa sisi wa Kristo kama watu ambao tumetakazwa, kama watu ambao tumefanyika kuwa takatifu mbele za Mungu. Ni nini ambacho utakatifu inaleta katika maisha yetu? Jambo la kwanza, unapata ya kwamba utakatifu inaleta mabadiliko katika matembezi na maisha yetu ya kawaida. Wakati mtu umetengwa kwa ajili ya Mungu, inapaswa njia zako na mienendo yako iwe tofauti na yule mtu wa kawaida. Wakati unatembea, sio ya kwamba hauchangamani na watu. Ndiyo, tunafanana na watu wengine, kama vile kikombe kilicho takatifu kinaweza kikafanana na vikombe vile vingine vya kawaida, lakini kazi yake na matumizi yake imetengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wakati Mkristo umeitwa mtu ambaye ni Mkristo, umeokoka, wewe ni mtu ambaye ni takatifu, na utakatifu wako unaonekana katika ibada ambayo unatoa, katika kazi ambayo unaifanya. Unapata ya kwamba unapokuwa Mkristo ambaye umeokoka na unaitwa mteule wa Mungu, unaitwa taifa takatifu, unaitwa mteule wa Mungu, unaitwa milki ya Mungu. Inamaanisha ya kwamba wewe unamilikiwa na Mungu. Haupaswi kuenenda sawasawa tu na watu wengine kama jinsi ambavyo watu wengine wanaenenda. Utapata ya kwamba kuna watu wanaenenda katika mienendo tofauti tofauti, watu wanatembea katika viwango tofauti tofauti. Kuna vitu ambazo watu wa kawaida wanaweza wakavifanya, lakini wewe mtu ambaye umeokoka, umeitwa kwa ajili ya kutumika katika ufalme wa Mungu. Watu ambao wanatumika katika ufalme wa Mungu ni watu ambao wamejitambua na wamejua ya kwamba wameitwa kwa makusudi ya kutimiza mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni gani katika maisha yetu? Wakati mwingi Mungu ametuita ili tukaweze kuleta mabadiliko katika ulimwengu ambao tuko. Kumbuka katika maandiko, Biblia inatuambia ya kwamba sisi ni ambassadors wa Mungu. Wakati tunakuwa ambassadors, tuna represent ufalme wa Mungu katika hii ufalme ambapo tulipo. Tunaishi katika ulimwengu ya kawaida, lakini kuna mambo ambayo sio ya kawaida yanatendeka. Unapata ya kwamba katika jamii kuna watu ambao wanafanya vitu ambazo hazimpendezi Mungu. Tunaishi katika maeneo ambapo tumeelelewa katika misingi ambazo zimeguzwa katika tamaduni tofauti tofauti. Lakini wakati tunakaa katika misingi ambazo zina tamaduni tofauti, tunapaswa tukue watu ambao ni watu wa kipekee. Wakati tunatumika, tusitumike tu kama wale watu wengine. Katika huduma zetu ambazo tunatumika, tusiwe tunatumika kama watu wa kawaida, lakini tukue na ufahamu ya kwamba sisi tumeteuliwa kuwa watakatifu na sisi ni taifa takatifu. Katika taifa takatifu, utakatifu inatusaidia nini? Utakatifu inatusaidia kuweza kumpa Mungu ibada iliyo takatifu na ibada ya kweli. Wakati unakuwa mtu ambaye uko takatifu, inafaa kweli iwe ndani ya maisha yako. Wakati unasimama katika ibada ya Mungu, wacha ukatoe ibada takatifu. Unaweza kuwa wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mchungaji. Wakati umeitwa kuwa mchungaji takatifu ama mtu uliye takatifu, unapasa ukaweze kutoa ibada ambayo ni ya kweli. Usitumie neema ambayo Mungu amekupatia kwa ajili ya kuwahadaa watu wengine. Usitumie hiyo kipawa ambacho Mungu amekupa ukaweze kupoteza ama kuharibu ufalme wa Mungu. Mungu anahitaji ya kwamba tuwe watu ambao tunabeba ibada ya kweli. Pia Mungu anahitaji katikati yetu ya kwamba tukaweze kutoa dhabihu ambazo ni dhabihu za kweli. Wakati tumeitwa kuwa taifa takatifu, ni sisi ni watu ambao tunatoa dhabihu ambazo zinatoka ndani ya mioyo yetu, ambazo ni za kumpendeza Bwana. Kuna watu ambao wanatembea katika njia zisizompendeza Mungu. Unapata ya kwamba watu wanatembea katika usharati, kisha wanaleta zile dhabihu ambazo zimetoka katika usharati, wanazileta katika nyumba ya Mungu. Inachafua madhabahu ya Bwana, inachafua ufalme wa Bwana. Kuna watu wanaenda wanafanya wizi na mambo kama hayo, wanafanya ufisadi katika makazi yao. Unapata ya kwamba mtu katika maeneo ambayo umeitwa katika utendakazi, unaibia yule
mtu ambaye amekupea kazi yake, kisha unaleta hiyo matoleo unaweka katika madhabahu ya Bwana. Na hiyo ni kuchafua madhabahu ya Bwana, maana Bwana ametuita sisi kuwa watu walio takatifu. Kumaanisha ya kwamba wakati tunakuwa watu takatifu, tunapaswa tuangalie mienendo yetu isiwe sawasawa na ile mienendo ya dunia. Hatufai tufanane na watu wengine wa kawaida, maana jinsi ambavyo Mungu alituita, alitutenga kwa ajili ya makusudi yake. Utakatifu ni ile hali ambayo Mungu amekutenga tofauti na watu wengine. Mungu amekutenga tofauti na watu wa kawaida. Sio ya kwamba haufanani na wao, sio ya kwamba hauko kama wao, lakini tuko kama wao, tunafanana na wao, lakini makusudi yetu ni makusudi tofauti. Unapoangalia katika Agano la Kale, Israeli waliitwa taifa takatifu, maana walibeba makusudi ya Mungu ili Mungu akaweze kujulikana katika mataifa. Wakati Mungu anaonekana katika mataifa, Mungu anaonekana katika mataifa kupitia Israeli, mpaka inajulikana ya kwamba kuna Mungu wa Israeli. Kama Israeli haingesimama kiwa tofauti na mataifa mengine, hatungekuwa na Mungu wa Israeli. Ndiposa wakati Mungu anaonekana katika maisha ya Yakobo, Mungu anaonekana katika maisha ya Isaka, anaonekana katika maisha ya wakina Meshach, Shadrach na Abednego. Wakati wanafika mahali wanasema ya kwamba hatuta compromise kwa ajili ya Mungu. Heri tutaumia, heri tutahangaika, lakini tutabeba makusudi ya Mungu. Wakati mtu unabeba makusudi ya Mungu, unaweza ukapitia changamoto. Kuna changamoto za kimaisha watu wanapitia. Kuna wakati mwingine unapitia changamoto za ugumu wa kifedha. Lakini wakati unapitia ugumu wa changamoto za kifedha, haimaanishi ya kwamba unajichanganya ufanane kama wale wengine. Kuna watu wanapopitia changamoto za kifedha, kuna vitu wanafanya zisizo za kweli ili wakaweze kusurvive katika hiyo anga ama katika hiyo wakati. Lakini nataka niambie Mkristo mahali ya kwamba wakati unapitia changamoto, kumbuka ya kwamba bado wewe umebeba utakatifu. Kumbuka ya kwamba wewe ni taifa ambalo ni teule. Kumbuka ya kwamba wewe ni mtu ambaye umetengwa kwa ajili ya Mungu. Wakati mtu umetengwa kwa ajili ya Mungu, licha ya kwamba unaweza ukapitia changamoto na mambo mazito, wewe ni jukumu lako ni kuweza kujua ya kwamba mimi ni taifa takatifu na nimebeba utakatifu wa Mungu, na Mungu, mapenzi ya Mungu yanajulikana kupitia wewe. Wacha unapopitia hali nzito, unapopitia changamoto, usicompromise. Ukaweze kuchukua msingi kama ile Danieli alichukua, ukaweze kuchukua msingi kama ile Meshach na Shadrach waliochukua, wakakataa ya kwamba hatutaabudu miungu mingine hata kama Mungu wetu hatakuja. Walipotupwa katika tanuru la moto, walipotupwa katika ile tanuru la moto, kuna Mungu wao alionekana. Na wakati Mungu wao alionekana, ikasemekana ya kwamba huyo Mungu ndio tutamwabudu. Ninataka nikuambia kwamba wakati unapitia changamoto, mpendwa, hapo ndipo unaposimama na kuonekana ya kwamba kuna Mungu ambaye ni Mungu ambaye amebeba katika maisha yako. Na wakati unapita katika hizo changamoto, unatia mtu moyo, na kuna mtu atasimama na asema ya kwamba tunaabudu Mungu wa ndugu huyu, tunaabudu Mungu wa dada huyu, tunaabudu Mungu wa huyu mpendwa, kwa maana wameona utakatifu wa Mungu ambao amewaachilia juu ya maisha yako. Wakati unaleta utofauti katika hiyo nchi ambayo unakaa, wakati unaleta utofauti katika hiyo jamii yenu ambayo unakaa, inaonyesha ya kwamba umebeba utakatifu wa Mungu na umebeba makusudi ya Mungu, na watu watamkimbilia Mungu kupitia maisha yako. Ni kwa sababu wewe ni mtu ambaye uko takatifu. Katika utakatifu imebeba ile kitu ambayo tunaita testimonies ama ushuhuda. Watu ambao wamebeba utakatifu ni watu ambao wana ushuhuda wa Mungu. Unapotembea, wacha watu wakashuhudie ya kwamba hakika tumeona Mungu ndani ya maisha ya huyo mtu. Maana kila mmoja anapotembea katika hii dunia, anatafuta mtu aliye mtu wa kipekee, mtu aliye na utofauti, mtu ambaye anaweza akaleta utofauti. Na kwa hivyo nataka nimalizie nikiambia mtu mahali ya kwamba kumbuka ya kwamba wewe ni mtu uliye takatifu. Usitembee ovyo ovyo, usifanye vitu ovyo ovyo katika mazingira yako, katika kazi ya mikono yako, usifanye ovyo ovyo. Kumbuka ya kwamba kama Mkristo wewe ni mtu uliye takatifu na umebeba makusudi ya Mungu. Wacha makusudi ya Mungu yakaonekane katika maisha yako, makusudi ya Mungu yakaonekane katika ndoa yako, makusudi ya Mungu yakaonekane katika familia yako, ili Mungu akaweze kuhimidiwa na kushukuriwa kwa ajili ya wewe, na kisha tutalisifu jina la Bwana kupitia wewe katika jina la Yesu Kristo. Wacha tukaweze kuomba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba ni kwa ajili ya mtazamaji wetu, ya kwamba Bwana, wanaposimama katika pengo la utakatifu, wacha katika kazi ya mikono yao wakaonyeshe ya kwamba wamebeba utakatifu wako. Wacha katika ndoa zao utakatifu wako ukaonekane, katika familia zao utakatifu wako Bwana ukaonekane, hata katika mazingira yao ambayo wanafanyia kazi, ya kwamba Bwana utakatifu wako ukaonekane. Sifa na utukufu zitakurejea Bwana kwa kila mema ambalo unatenda. Uinuliwe Bwana, uimidiwe katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini. Amen, amen. Waja Mungu awabariki sana, akawatende wema.